Shinikizo zinaendelea kutolewa kwa makamishina wa tume ya IEBC kuondoka ofisini. Muungano wa upinzani umekuwa ukiandaa maandamano kila siku ya Jumatatu. Wataka makamishina wa tume hiyo wakiongozwa na Isaac Hassan waondoke mamlakani. Lakini tume ya IEBC ikijitetea kupitia mwenyekiti wake Isaac Hassan imedai kwamba haitakuwa vyema kuvunja tume ya uchaguzi kila mara nchi hii inapokaribia kuandaa uchaguzi mkuu. I think it's not going to serve the country well or the commission to have to disband the commission. And we cannot build a strong body if after every election we change commissions. How are we going to catch up with South Africa, with Ghana, with other advanced countries who are our age? Isaac alisema tishio la kuwachunguza upya wafanyakazi wa IEBC ikiwa ni takriban mwaka mmoja kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu haifai. In fact, we are even hearing that they also want to vet the staff, not only the commissioners but even the secretariat staff, which is a very bad thing because we need these people to be focusing their mind on preparing for election, not about their jobs. Mwenyekiti huyo wa IEBC hata hivyo alisema tume yake iko tayari kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 baada ya kujifunza kutokana na makosa ya mwaka 2013. Yes, we are capable and very experienced of holding the next elections. Huku Isaac akiitetea tume ya IEBC, bunge limeanzisha mchakato wa kufanya marekebisho tume ya uchaguzi kwa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu swala hilo. Katika tangazo lililolipiwa kwenye magazeti, kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya sheria imetoa wito kwa umma uchangie katika muswada ambao utahakikisha marekebisho makubwa katika tume ya IEBC. Kamati hiyo itaandaa vikao vya umma katika kaunti zote 47 kati ya tarehe 4 na 15 mwezi Julai mwaka 2016. Haya yamejiri huku baraza la mashirika yasiyo ya serikali likidumisha kwamba mashauriano kuhusu kufanyia marekebisho tume ya IEBC yapaswa kufanya kwa kuzingatia katiba. This exercise is no longer for court and jubilee, that we brought the people of Kenya. All we need is a all-inclusive process. All we need is a way out of the current stalemate of IEBC. Samson Kitavi, Darubini.